taarifa kwamba mkoa wetu upata fursa ya kuwa mwenyeji wa maadhimisho ya wiki ya Viziwi Kitaifa ambayo imepangwa kufanyika kuanzia tarehe 26 mwezi huu wa 9 mpaka tarehe 1 mwezi wa 10 ambayo ndio itakuwa kilele katika manispaa yetu ya Mikindani. Lakini maadhimisho haya hufanyika kila wiki ya 3 ya mwezi Septemba kila mwaka na chama cha Viziwi cha Viti kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Maadhimisho haya yana kauli mbiu inayosema kujenga jamii jumuishi kwa wote. Na lengo la maadhimisho haya ni pamoja na utoaji wa elimu kwa jamii kuhusu haki ya ustawi kwa viziwi. Katika maadhimisho haya shughuli mbalimbali zitafanyika. Mojawapo ya shughuli hizo ni makongamano na masuala ya elimu kuhusiana na afya, lakini pia fursa za uwekezaji, za uwezeshaji wananchi kiuchumi, na maonesho ya shughuli mbalimbali za ujasiriamali zinazofanywa na viziwi. Natoa wito kwa wananchi wa manispaa ya Mtwara Mikindani na halmashauri zote za mkoa wa Mtwara kujitokeza kwa wingi na kushiriki kikamilifu katika mambo yafuatayo. Kwanza ni kushiriki zoezi la usafi kuanzia kanisa la Biblia hadi maeneo ya stendi ya zamani siku ya Jumatatu tarehe 26 kuanzia saa 2 asubuhi ambayo ndio siku ya uzinduzi. Lakini vile vile rai yangu ni wananchi kushiriki kuchangia damu siku ya Jumatatu mchana pale ofisi ya kanda za damu safi na salama. Aidha, nitoe rai wananchi kushiriki kwenye makongamano kuanzia tarehe 27 hadi tarehe 30 katika chuo cha TTC kawaida. Lakini pia ni waombe wananchi kushiriki katika shughuli za upimaji masikio na usikivu, lakini pia chanjo uviko 19, surua, shinikizo la damu, pamoja na kuchangia damu katika viwanja vya Nangwanda. Lakini pia kutakuwa na shughuli za michezo ya mpira wa miguu, hivyo niwaombe wananchi pia kushiriki kwenye michezo hiyo. Lakini siku ya kilele ambayo ndio tarehe 1 pale kwenye uwanja wa Nangwanda sijaona, shughuli hii itatanguliwa na maandamano ya wananchi kuanzia soko kuu kupitia mzunguko ambao ni round about ya Biblia kuja mpaka kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, ambapo utapita kwenye barabara ya 5 kuelekea uwanja wa Nangwanda. Kwetu sisi wiki hii kufanyika kwenye mkoa wetu ni fursa nyingine ambayo inaenda kuchangamsha tena mkoa kwa sababu ya matukio mengi yatakayofanyika katika wiki nzima hiyo. Lakini pia tutapata fursa ya kuwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa ngazi za wizara ambao baadaye mtajulishwa ni nani watakuja kama mgeni rasmi na wengine atakaoambatana nao. Karibuni sana wananchi wa mkoa wa Mtwara, tuifungue Mtwara yetu. Na mwanzo wa ufunguzi wa Mtwara ni matukio kama haya. Sisi tunaita ni event tourism.